inuka hapo bana. Hebu najua nitakupiga. Nitakupiga. Nini? Nitakupiga. Wewe. Nitakupiga. Wakunipiga mimi wewe. Yeah, hey! Pressure, pressure. Pressure, pressure of stuff. Mneka. Yeah, yeah, yeah. Wewe. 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 Nitakupiga. Hebu ngoja. Wow. Utalifanya nini? Utalifanya nini? Eh bwana. Jamani. Mama, aha, nataka kutumia nini? Unataka kutumia nini? Unataka kutumia nini? Wewe mzee bwana, mtu mzima bwana, utumie. Che sana huyu jamaa huyu. Ah ah. Wewe utanifanya nini? Gosa. Gosa unate. Wewe utanifanya nini? Ah ah. Aha. Tatizo nini mzee Kirungu? Wewe mtu mzima na unawafanya tofauti kabisa. Halafu ni baba mwenye nyumba. Huyu ni kijana hapa ya kujimitama hapa kubiringisha hapo jaumie mimi sitaki uchaidi. Unajua mzee Kombo, unasikia bana? Huyu kijana anafuatilia sana. Ashanifuatilia sana kijana huyu. Unajua nakupiga? Nitakupiga nakwambia. Utanifanya nini wewe? Utanifanya nini? Eh, akipofaje? Mimi naposalimia hata na binti akipewa mimi naongea na binti. Yeye na mume. Mabinti gani? Hapa na kizao watu hapa. Kwa mfano unaume. Eh? Anahitaji. Eh? Yaani kuna ongea naye tu vizuri. Sasa kwani kimume yeye? Ah, kumbe mna mambo yenu. Cheupe mimi ni eh? Ananipenda tu yeye mwenyewe. Hawezi kukaa bila kuja kuniona. Sasa huyo anaumiaje yeye? Wewe ni mtu mzima. Fuata vibinti vidogo vidogo vitakuja maji ujaite mma hapa. Sasa mzee Kombo ni hivi. Muonye ukijana huyo. Kwanza kinavaa tu, hana kazi. Kuanzia muda wa asubuhi mpaka jioni yeye ni kugonga gonga kisimu chake tu muda wote, anajipekua pekua, ana roroti. Lakini kodi sikakupa. Sasa mzee Kombo usiingilie ugomvi wa mbao sio wako. Wa kwangu kwa sababu nyinyi mkigombana mkiumizana pamoja akifa hapa ushahidi huu, Mr. Ushahidi. Kwanza ninataka ni au niondoke mpigane. Ah ah. Tena mmeshani kurofisha kabisa. Ah ah. Mzee Kombo, wewe hata ukiondoka ufanyeje? Mmeshani uuzi. Na kuanzia leo kwenda chooni humo, kwenda chooni mara moja kwa siku. Ha? Ndio nimepetesha hiyo. Tunaenda sasa. Peshani nifanye usafi bwana. Peshani nifanye usafi. Fesha fesha. Sasa simu. Nani? Nani? Una rorote mimi na hera. Kigari chenyewe kibovu hicho unasema una gari wewe? Mimi na kigari kibovu, mimi na gari. Kwanza kodi zetu ndo zinakusaidia wewe. Kodi zenu. Mimi nakutegemea kodi yako wewe. Mimi sijakuwa mnalim kurugenzwa bodi ya pamba wewe. Wewe. Acha uzezeta wewe. Sumpige. Pige hata kichwa kimoja akaanguke zake huko. Anatoka kama mama, akaka mama aka wewe. Akaka mama aka. Wewe unaona mdomo sana wewe mama wewe. Swaiba kesi hii. Swaiba kesi hii. Wewe mama wewe. Hebu nenda huko uanda huko. Unajipendekeza nini? Wasinao jipendekeza? Wewe ndio unajipendekeza. Hakina kitu hicho wewe. Njoo kwa sese wenye magari. Kazi kujipendekeza. Tunaonge pigwa leo. Wewe mjinga wewe, una lolote. Wewe kama ungekuwa umenipenda, ungesema tu kuliko kujisemesha semesha. Nikuhitaji nikupeleke wapi? Eh? Mbaba mzima ovyo. Mwanaume mzima huna mke, huna watoto. Yawezekana hata kizazi huna. Kizazi? Jaribu siku moja uone mapacha kama wameminiki uani hapo. Ujaribisha na nani? Una hadhi ya kujaribisha na mimi? Mnataka niowe mke wangu ile nyinyi sasa mumfanyie mpango wanaume wamchukue, si ndio? Jinga sana wewe. Shenzi wewe. Chezee vyevo vyeupe, vyekundu vitakutia doa. Mwangalie huko. Jua mtu mwingine anaweza kumpiga akafu kapata kesi bure hapo. Ah wewe ungempiga hivyo hivyo. Hana maana, achana naye. Sweet. Baby. Sweet. Baby. Ah, baby. Ah.
Nani baby? Habari za usiku. Umeamkaje? Abdari sasa, eh? Nani baby? Unasema? Unaimuita baby nani? Nani nilikuwa nimekuja kwa zima chaja. Sasa katika kwa zima chaja, unajua mimi na simu moja ina matatizo sana. Sasa nikaona chaja imeisha. Ni vizuri kama nikielekeza kwa majirani na kuwaomba kidogo wanisaidie kama wanakaa chaja. Mimi na simu moja inasumbua sana, nani nini Nokia something. Check no. Hiyo. Tani mekomboka ana chaja yangu. Ana chaja yangu. Naomi? Njoo. Au acha tu ni waache mpumzike labda. Ah, subiri. Acha tu. Mzee subiri. Sasa nisha ukataza kuchukua vitu vya watu. Haya, mpe chaji yake. Chaji? Wewe mzee, mimi na chaji yako. Itakuwa nimeshachanganya vyumba hapa. Itakuwa nimechanganya vyumba. Maana hii milango hii inataka kufanana fanana hii. Kuna fona huu. Waka vina nichanganya kweli, itakwane huko. Itakwane samani jamani, nani kutaza? Nani, that's sorry for that. Please to including to increase this here. Yani, suna kuna tusumbua, tutumelala, unatusumbua. Bebe. Sawa. Sasa kinacho kuchekesha ni nini? Unajua wewe ni mwizi wewe. Wewe ni mwizi wewe. Watu wamelala sasa hivi mausiku ya manane unatoka unataka kuwaibia watu uvunje milango yao, si ndio? Huo ni wizi wewe. Alafu unaongea unacheka. Ndio mkubwa wewe. Ongera noma hii. Yaani hili ni noma ambalo chawai. Offside, offside. Kapaka. Mm-hmm.